Natali, nimekumisi. Mimi nawe si wambea. Baba na mama siwaelewi. Mtoto anakuwa huyo anajua vitu. Kwa nini sasa? Na wale ndio wazazi wako wagonjwa wazimu wote wawili wa. Ukiwa mkubwa sitakuwa kama wale. Na kunoga vitu mtoto anafunguka. Kwa nini? Sinuni kama baba wala silewi kama mama. Ila siwachi kuongea, asije watu wakanionea bule. Asubuhi. Polisi. Toto amekuwa anajua vitu saa hizi, anawajua, amewagundua wagonjwa babake na mamake. Sema wewe, sema wewe.